na githeremu county ya Kirinyaga nimatogiretie ikinya ria president hari uthurimi wa ifade kuri a Kenya makiria hede ya mabura maya muthigitine wa kirugo ya maugite ikinya riri ni riagiriru hari gutigirira Kenya nimegwatira marua maya mafata tawaria gutangi kana tawaria watho utaririe wetikia ya ni moriti muingi guikarania na thayu na wendani na gutithirenia hede ciothe kuri ya aria mata, kana kuri aria mahinyirikite sida shege ni ratariria سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا Mwaho wa etikia aga idhiramu kaunti ni ya Kirinyaga. Matogiretie ikinyari ya dhirikari. Harigo dhuli maweru mitaratara ya uheani wa ifade kuri a Kenya. Makiari ya dhudha wa mabura ma Idil Fitril. Udigitine wa kirugo ya maugete. Harifata kurogiriri ya wadekani wa adu. Ni wakutigirira ate. A Kenya ni megu watira maratathi mage fruri. Tauria wadho utaririe. Tunashukuru kwa tangazo la juzi. Rais akiwa na viongozi wa Kiislamu katika hekalu yake Nairobi kule State House. Mambo ya vetting ameweka kando. Wamesema mikakati kidogo tu ndio itatengenezwa ambayo itaweza kuwasaidia Waislamu Kenya mzima kupata vitambulisho. Kwa kweli ilikuwa jambo na mzigo mzito kwa Waislamu kupata vitambulisho na birth certificate. Na tungeomba pia mikakati itakayowekwa isiyekwe mikakati ambayo itakuwa ngumu ama changamoto kwa Waislamu kupata hizo documents. Etikia aya kahideine okao morete atogoria goko florine uhigia shiraniro iria mere ire muigi goko magishakaya kumana na gramane ne ya muturire odumwe na atogoria uneka kwaga korobo ya nanamaya wakiuga hidari ya ono ligadhira na aria mama dhurire matika madhikiriria agikoro maudu matigo shejia na mwito wetu kwa serikali rais wetu pamoja na kabineti yake na wale ambao wanafanya na wao kazi yale waliahidi yote kwa ajili ya watu kwa ujumla wawe ni wenye kuyatekeleza sababu bado kuna muda mwingine ambao utafika pia vile vile watahitaji bado hawa wananchi kwa kura zao kwa hivyo wasipotimiza yale ambayo waliwaahidi basi kitakuwa ni kipigo wananchi hawataamini na hawataweka tena kwenye hii kazi kwa hivyo nasihi rais wetu na wale wote ambao ni viongozi wanafanya na kazi watimize yale yote ambao waliahidi wananchi kwa sababu ahadi ni deni Kahide ini okao ni mwona ni tiekie haa kumana na kugerereka kwa mitino ya farafarago kufururine kuria mwore tia materefa kukoro na wigiririki na ministry ya mfarafara kwa dhika mawadho mako girerelia mitino o makiria ogoko magekomithia uthodeki wajo hithumu ulio shogiriria ikuo maugete ifuku itheru ria kwaran niregiretie maudu megina ini uthodeki na onyui wajo hitarejaga ogoko magikiarita na kuri a Kenya uikarania na thayo na wedani na kuteithania hede shiothe kuri aliamari na madhina mbalo linausikana na mambo ya mihadharati mambo yote yanausikana na mihadharati sababu inaharibu jamii imepoteza vijana pia wazee vile vile wameziacha familia zao wengine hawajulikani wengine maisha yao yamekatikia njiani na lao sisi tukaheshimu kama vile Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an na pia vile vile katika vitabu vitakatifu basi tutakuwa katika hali nzuri na maisha mazuri. Mimi naomba serikali, waziri pamoja na madereva pamoja na wale ambao wanajihusisha katika mambo ya kuendesha hivi vyombo vya barabarani wazingatie sheria na waende katika mwelekeo mzuri ambao utasaidia hizi ajali zikapungua. Tujua ziweziisha lakini zinaweza zikapungua. Ni siku ambayo kwamba kila mwananchi anatakio ajumuike na majirani zake na mandugu zake wale maskini wapate kusherehekea pamoja na matajiri kwa hiyo ni siku ambayo kwamba ningetoa wito mimi kwa wananchi wote tuweze kushirikiana kwa pamoja na tuhakikishe tunasherehekea pamoja na amani na mambo mengine yaweze kufuatilia kama mpangilio wetu wa Kiislamu
maya magothiaga na mbere riri etekia agithiramu gothe thi manyitaneire ari gukunguira muthi uyu ari ni kwihingura thowathi ku mirogo itatu cia kwihinga mweri ni mutheru wa Ramadhan mabura maria etekia aya monanagia wedo kuri aruna ao na gucokeria ngai ngatho o hamwe na gutugana mundu na uria ungi hadi ni hajiti TV retori akwa ni Snyder Shege.